lakini imagine hii guys. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. It's a girl hand. So leo hey, please mwanzo please go subscribe, like, comment and share. Leo nimekuja kwa mabeshte zangu. Tomorrow we are having an exam. So walikuwa mimi request, why can't you come we discuss juu tunafanya course pamoja na wao. Mimi naishi mbali na wao kidogo. Sasa wanaishi yeye na mimi. Kwa kushtuka. Yeye na mimi. Wanaishi yeye na mimi mwingine. Anaishi yeye na mimi mwingine. Sasa leo nimeamua nikakuja nikapitia kwake nikamwambia nimepitia tu ni hapo ni kama si yuko kwa moods nikapata huyo hapo nikamwambia si huko tena kichana tu kubomoa nyele juu we are supposed to kumbomoa nyele then to discuss afterwards ndo sasa tungoje exam yake kisha nikamwambia wewe si kuja na kichana tu kubomolewa kwa Linet ndio sasa sasa tumeacha kichukua kichana nikasema na mimi na Linet I can't prank leo so nimeamua nimwambie amekuwa akipigia boyfriend yangu akimwambia anamwambia wewe siji eti unapenda pesa mimi na wewe ni player yeah mimi ni player mimi niko na boyfriend wengine yani ni muishi sasa hii boyfriend yangu ako mad at me sasa ni sangoje akakaribu kufika tu nataka nione venye ata react kama anaweza kuwa snitch kweli nataka kujua how is she? Nataka kujua yeye. How old is she? Yeah, nataka kujua yeye ni friend anakaa aje. Sasa unaona tu venye niko mtu anakuja tu kusoma hata hindi mahali. Ametoka tu kwangu saa hii. Acha tungoje. Saa hii najua kwa karibu kufika. Let's wait for it. Guys, acha tuone venye itafanya. Acha nieke kamera vizuri. Mkuja na hiyo book yenye nimekuambia iko na hiyo nini language and society. Aje niambua kwanza. Aje, ai si tulikuwa tumeagree tuna nini? Tunasoma sisi nafasi zangu ziko hapa hapa. Na niambue tu kwanza. Si tulikuwa tumeagree tunasoma kwanza alafu tukubomoe baadaye. Mimi bomoe hizi vitu zinachosha. Mimi mwanzo hata sikubomoe. Leo msitana ni mbaya sana. Kuja mnibomoe mistake mambo mwenyewe. I'm going to go to the house. Sanini, kwa nini yani nilikuwa niambia na kwa nini kukubomoa tu? Imagine nilikuwa ni ile audition kubomoa, si eti audition ni hata si mambo na kubomoa ile. Basi kama si bubu gani hiyo unasema si bubu. Kwa nini nini tena? Mbona uliende ukapigia boyfriend yangu eti sijui nini mimi ni boyfriend yako? Sasa si wewe unao unajuanga vitu zangu. Nani mwingine anajua vitu zangu? Boyfriend yako. Wewe uliende ukampigia, ukamwambia eti mimi ni player venye si. Juu hiyo boys amesema ati mishte yake mmoja. Aliniambia one of your friends. Nikakumbuka sasa huko Kisii. Na one of my friends ni akina nani? Mimi ninyi ndo my friends zangu. Nobody can cover. Ani kushona ananiambia vitu kama hivyo. Yaani wewe sasa nani mwingine by the way? Hata wewe ndo mpigie simu sasa hiyo. Juu tumeangalia colleagues yangu Samira hakuna. Imagine wewe Masi. Na boys anasema ni Masi. Anasema ni one of your friends. Sasa one of your friends ni have only three friends. Tebu kwanza mnyamaze. Mimi sina friends hata sikuwa. Mimi understand nini? Understand nini na nini unajua kufanya? Mimi niko shoki unaniambia. Yaani unanifanya mimi na mimi natoa pingo kwa boyfriend yako by the way. Kwani ndiko sasa? Ah, masi wewe na yeye muamini nini hadi by this kuamini hadi by the way. Sasa sijui nini. Ani macho kumeka assumption vitu hapa. Hapana, sasa tunaendelea. Labda hata simu yako tu. Sasa simu yako. Do you think mimi naweza ongea? Labda hata simu yako. Wewe ilita simu yako. Labda hata ni mimi siweza kuongea. Sini hata kwa phone yangu by the way. Simu yako ni hii. Simu yako. Sasa mimi nianze kuongea na yeye. Wewe ndio unataka simu yako. Do you think mimi natoa pingu vya kuongea na boyfriend? Mimi sitaki kujua kwenye unatoa. Endo tu mchukue ukae na yeye
ya kwa boyfriend yako. Hapa endelea hiyo sipo. Hizo vitu zenye kampuni mnashinda tu hapo mkiongea. Ah wewe endelea kuenda mtu. Sisi tunaongea kukuhusu. Yaani tena unakuja kunikosesha na boyfriend yangu. Hiyo thing ni what do you expect? Acha niwaambie mimi boyfriend yako wallahi na ni mtaki nimfanyie nini for real. Kwanza mimi bado na sasa kama mtaki mbona unaenda kumwambia hata mtu anasifanye. Mimi hata kwanza kama siwezi date ex wako ndaanza aje kutafuta boyfriend. Sisi hatuwezi jua au sio na baadaye hawezi jua. Hatuwezi jua. Hatuwezi jua. Ah, ni bedhe kama umekuwa na kifira yake. Sidei jua kama niko na mbishu kama huu. Ah, bedhe usiongee mbaya. Mbunu no, why you being rude? Why you being rude na... Imagine you are being rude. For real, nimejaribu kuambia pole pole mimi siwezi fanya ujinga kama hizo. Ujinga kama gani masi? Mimi sitaki ujinga. Mimi nitaanza aje hivyo? Na hiyo simu yako saa hii. Mimi sitaki ujinga. Ah, tafadhali sifiki hapo. Yaani tu muongee. Yaani unaweza na juu uniharibie nini na unajua tomorrow you are starting our exam so what do you expect mimi nifanye exam na nimekusana na boyfriend yangu. Mimi na this taki yani study shit anymore. Nini? Ni mbona for real mimi unaweza niambia hizo? Imagine unajua boys mimi amepiga nikiwa hapa anasema susikie eh juu baada amesema ni masi. Unajua sijaongea na mimi hata boys wale sijaongea na mimi baada ni siku moja don't think niambia tuongea na yeye yote mtia mimi salimi yeye yote mkiwa na mpaka sasa sijaongea na unaongea na yeye masi unaongea na yeye remember tangu nilikupea nini stone nilikupea namba yake huko. Sio ndo nitumia na simu yangu kumcall yote hiyo ndio. Sasa epuka hapo uniambie ukweli. Epuka hapo uniambie ukweli. Sorry kwa mimi na. No, I gave you an is now. Mimi naanza kama nilikuwa napiga simu. Kumbe ulikuwa una advantage unatoa hapo. Unasema kumbe jiona ninakwambia mase nisaidie simu yako nipigie boyfriend yangu simu yangu ina credit unanipea. Kumbe ulikuwa unatafuta. Ndio utaenda kuniambia. Ah, kama ni basi heri hata mchukue basi yako. Mimi na nambeleka wapi for it? Wewe mchukue ukae na wao wote wao. Unataka ukijua. Ndio ukae na wao. Mimi simtaki tena. Mimi simtaki tena. I'm not going to take that shit anymore. Ah, usiniambie. Mimi sina time yako. Sijaribu kuniambia wewe kama umekosana na issue zenu, usijaribu. Wewe ndio uchukue masini. Ah, mimi sitaki. Basi ndio uchukue. Wewe unajua kuchomea watu. And you are being rude. By the way, kitu inaboni. She's rude. You are being rude. Sishika manywele zako tena. By the way, she hakuna haja by the way tuendelee kudanganya. Na kuendelea kukaa hapa au kidhani siwezi kana. Si ni mabeshte yako lakini weka leta imta decide naye amefanya hizo jiga zote na u decide ku make vitu zako clear. Ni mbona umefanya? Ni nini tena? Nini kuna mabeshi hapana? Hao wengine. Basi ni prank. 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 What? You accept? Tukipatikana you accept? Please guys subscribe to next time kwa hapa na hii chetu mbomwe nyele asiniache kukuwa friend wangu. Bye, till next time. Bye. I miss you.